vile tunalia hapa Trans Nzoia ndio wanalia Kisumu, kule Migori, kule Kakamega, kule Kisii, kule Kitui, hata kule Mombasa. Na tuko hapa kuambia Mheshimiwa Ruto na serikali yake ya kwamba mauaji ya kiholela ya Wakenya wakiwawa na polisi ya Kenya lazima yakome. Na sisi kama Azimio tuko tunaanza private prosecution ya wale maafisa wote waliohusika. Na sio tu hapa Kenya, hizi kesi tutapeleka hadi mahakama ya kimataifa kule Hague kuhakikisha all police officers who use their firearms illegally are held to account. Tutawapeleka mahakama kanosa kawera sana runota bandu bakimini ni muherusa kulonda kubandu bano. Tufuate hawa magaidi wanajiita polisi, sababu hawa hawafuati sheria za Kenya, hawafuati katiba ya Kenya. Ni kikosi cha majambazi wamevalishwa uniform ya polisi. Lakini pia international community, mabalozi wote wa Uingereza, wa Amerika wamekutana na wakakemea serikali dhalimu ya Bwana Ruto. Umoja wa Mataifa vile vile wametoa statement kusema maandamano ni haki, sio Kenya, Uingereza, Amerika wana haki. These are international human rights. Na hawezi tumia polisi watumie risasi kuwa watu sababu ya maandamano. Hiyo ni kinyume na katiba ya Kenya na the international human rights za dunia nzima. So leo tuko hapa tukilia kijana Edward. Tuataka tuambie Ruto, kufika sasa askari wako na serikali yako ya Kenya kwanza mumeua watu 30. Akiwemo mtoto mchanga kabisa Edward Wekesa Wanjala.